Ivi kutesa kanisa la Bwana na kuliogopesha. Aliomba barua ili aende na masiki kwa masinagogi akitafuta wanaume au wanawake awafunge na kuwaleta Yerusalemi. Alipokuwa akisafiri akafika karibu na Damasiki, nuru kutoka mbinguni kamwangaza. Akaamuka chini na sauti ikasema, Saulo, Saulo, o kwa nini unanitesa?
cha upofu kama vile wa Sapulo. Ndipo utabadilika na kumurudia Bwana. Umepigwa na majanga ya dunia hii, badilika tabia yako kama Saulo ule. Vile wa Saulo, ndipo utabadilika na kumurudia Bwana. Umepigwa na majanga ya dunia hii, badilika tabia yako kama Saulo ule.